Kazana mama, kazana. Mbona unalegeza mkono Samreen wewe? Kazanisha mkono. Hey, kazanisha mkono. Mama, kazanisha. Kazanisha. Haraka haraka. Songa songa nyunga nyunga. Gen Z, kazi zenu kupiga makelele mabarabarani tu. Please mama, my name is Samreen. Naitwa Samreen, Gen Z. Tanganya Mabuyu. Watoto wa Gen Z mnauza kama nini? Mama, please. Sisi ninauza. Eh? Sisi mnauza? Sisi ninauza. Ooh, mama, taba making Mabuyu. Tabu. Tabu kutengeza Mabuyu. Eh? Kula. How about eating? Is it hard? Yes. Is eating hard? Yes. Suri sana. Tanganya Mabuyu. Vivu, wahed. Kazanisha, baby. Aya, mama, basi. Why are you barking too much? I'm barking, leo, eh? Let me go. Motoka. Kazi kwa hili, ya watu kazi, tuni. After all that barking in the kitchen with my mama, this is the result. I am so proud of myself. Just let them bark at you, but you're learning something which is good. Alhamdulillah. Mabuyu tamu. Tangera, Samreen. Majipana hongera, pi. Una taha ya mangale Gen Z. My name is not Gen Z.